Bacalhau. Sana kupenda. Yohana 3 anasema na hivi hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Na hii leo kama utaweza kusikia, basi utaweza kukombolewa. Maandiko yanasema kukombolewa ni rahisi, kuokoka ni rahisi. Ndugu yangu, ni kama kumeza mate tu, lakini watu hawataki kujua. Unajua, ndio uweze kukombolewa lazima ujue shida yako iko wapi. Ndio uweze kukombolewa lazima ujue mimi shida yangu iko hapa. Na shida ya mwanadamu ni dhambi. Shida yetu ambayo inatusumbua ni dhambi. Tunauana kwa sababu ya dhambi, tunapigana kwa sababu ya dhambi, na hiyo ndio shida yetu. Na kama ushawahi danganya, wewe ni mwenye dhambi. Kama ushawahi iba, wewe ni mwenye dhambi. Kama ushawahi kuwa na mafikra mabaya, wewe ni mwenye dhambi. Na maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6:23, maandiko yanasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini upande mwingine Mungu anatuambia, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yaani upande mmoja tuko na mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Kama utakataa kumkubali Mungu, utapata mshahara wako ambao ni mauti. Lakini karama ya Mungu ama zawadi ya Mungu ama the free gift of Jesus Christ ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa kama uko na uhai upande moja na uko na mauti upande mwingine, maandiko yanasema pokeeni uhai. Pokeeni uhai na ni wa bure. Yesu alitupatia a free gift ili yoyote atakayeamini asife bali awe na uzima wa milele. Na hii zawadi ya bure ni nini? Zawadi ya bure ndio inaitwa habari njema. Habari njema ni kujua jinsi Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndio habari njema. Na ukisikia hii habari njema na ukubali, basi wewe utakombolewa. Habari njema sio kuenda kanisani. Ilhali kuenda kanisani ni vizuri, lakini habari njema ailetu kwa sababu unaenda kanisa. Habari njema si kwa sababu unatoa sadaka na saka. Habari njema sio kwa sababu unasaidia maskini. Hawezi okolewa na hizo vitu. Ni vitu vizuri, lakini haziwezi zikakukomboa, kwa sababu tunaokoka kupitia njia ya Mungu. Na maandiko yanasema Waefeso 2:8-9 inasema tumekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, bali si kwa sababu ya matendo yetu, mtu yoyote asije akajigamba. Hatujaokolewa na matendo yetu, hatujaokolewa kwa sababu ya uzuri wetu, hatujakombolewa kwa sababu tunatoa sadaka, hatujakombolewa kwa sababu tunafanya mazuri, hatujaiba, hatujapigana, hatujakombolewa kwa sababu ya vitu hivyo. Tumekombolewa kwa neema. Na neema ni kupata kitu ambacho haustahili kukipata. Hiyo ndio inaitwa neema. Na sasa kama Mungu ametukomboa kwa neema, kwa bure, ndugu yangu, ni nini ingine unahitaji? Haujaitishwa pesa ili ukombolewe. Haujaitishwa chochote. Umeambiwa tu sikia habari njema na uiamini. Na habari njema ni kujua Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Na ukiisikia lazima uelewe. Watu wengine wanasikia lakini wasielewe. Watu wengi wangapi hawaelewi ni nini haswa? Unajua kuna watu hawaelewi kwa nini ni Yesu peke yake angeweza kutukomboa. Watu wengine wanafikiri wanasema, lakini si pia mimi ningetenda mazuri ningekombolewa. Lakini ndugu yangu, sote tumetenda dhambi. Maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 3:23 ya kuwa sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kama tumetenda dhambi, mimi nimetenda dhambi, mwenzangu ametenda dhambi, sasa tutakomboana vipi? Mtu ambaye ni mshtakiwa hawezi toa mwingine jela. Sasa kama sote tumefanya dhambi,
ni nani hajatenda dhambi? Huyo hajatenda dhambi peke yake ndiye anaweza kutukomboa, na ni Yesu Kristo peke yake mwana wa Mungu ambaye hajatenda dhambi yoyote, na ni yeye peke yake anaweza kutukomboa. Ndivyo Yesu akakuja kwa sababu hiyo kutukomboa sisi. Yaani ni wewe ulifaa kuwa kwa ule msalaba, ukimwaga damu yako kwa msalaba kwa sababu ya dhambi zako. Lakini Yesu akasema hapana, shuka chini, wacha nikubebee msalaba wako, wacha nikufe kwa sababu ya dhambi zako, na nitakufilia wewe ili uende scot free. Yaani hivyo ndio Yesu alifanya. Na tunajua, tunaelewa ya kwamba ni Yesu peke yake, kwa sababu ni yeye hajatenda dhambi. The only human being who has never done sin ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndiye peke yake hajawahi tena dhambi, na hiyo inampatia kipaumbele, inampatia kipaumbele cha kuweza kuwa mwokozi wa ulimwengu peke yake. Na la pili, Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba ili tupate ukombozi, kwa sababu bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi, kulingana na maandiko Waibrania 9:22. So kama hakuna kumwagika kwa damu, utapataje msamaha wa dhambi? Hivyo kumaanisha Yesu alipomwaga damu yake kwa msalaba, ndivyo tukapata msamaha wa dhambi. Na kama umesikia hii habari njema, maandiko yanasema lazima uamini. Watu wengi wanasikia lakini wasiamini. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako, uamini Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Kitabu cha Warumi 10:10 inasema tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. So one thing you have to understand, you have to believe. Kama hauamini hauwezi pata ukombozi. Na wengine wanauliza, mimi nataka kuamini lakini sina imani kabisa, sijui nitapata vipi imani. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikiza neno la Mungu, unavyosoma Biblia, kama hii leo umenisikiliza, imani imekuja ndani yako. Imani huja kwa kusikia, na ndio wewe uweze kukombolewa, lazima usikie na uamini, ndivyo uweze kukombolewa. Alafu tunaamini kutoka kwa moyo wetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. So popote ulipo, jua kitu kimoja, lazima uamini. Na ukiamini, ukiri yale umeamini. Kukiri ni kama kuambia Mungu, Mungu nimekubali, nimekubaliana na wewe na yale ulifanya, nimekubaliana na yale ulitenda kwa sababu yangu, nimekubali. Unajua uwezi kiri kitu ambacho ujui. Na ndivyo tunaambiwa kukiri ni baada ya kuamini, na kuamini ni baada ya kuelewa, na kuelewa ni baada ya kusikia, na kusikia ni baada ya kuhubiriwa. So ukishaelewa ndugu yangu, vipengele ni vitano, na virudia haraka haraka ndio tuweze kuelewa. Kipengele cha kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Kubali mimi ni mwenye dhambi, nimetenda Mungu mengi maovu. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, lazima usikie habari njema, jinsi Yesu alikufa na akazikwa kwa sababu ya dhambi zangu. Sehemu ya tatu ni kuelewa ya kwamba ni Yesu Kristo peke yake hajawahi tenda dhambi ulimwengu mzima, na ni yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kutukomboa kutoka kwa dhambi. Na la nne ni kuamini. Lazima uamini kwa kweli Yesu alikufa kwa sababu yangu. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako, sio kusikia tu na usiamini. Na la nne ni kukiri, unamwambia Yesu Kristo yale tayari umeamini, kutoa kwa kinywa chako yale tayari yako kwa moyo wako, kumwambia Yesu nimekubali ya kwamba ulikufa kwa msalaba kwa sababu ya dhambi zangu, na basi utakuwa kiumbe kipya. Na hii leo najua Mungu amekuzungumzia, na unasikia kwa kweli yenyewe nahitaji kukombolewa, na sitaki nikae tu vile nilivyo, kwa sababu Mungu wakati wowote ulimwengu anaweza uharibu. Na kama unasikia kwa moyo wako kwa kweli Mungu amenizungumzia leo na ungependa kukombolewa,
popote ulipo ningependa tukiri pamoja na utakombolewa. Haidhuru umeketi, umesimama, unafanya kazi, umelala, popote unasikia sauti yangu na unakubali leo hii ningependa kukombolewa, ningependa tukiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Popote ulipo, kama ungependa kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa uinamishe kichwa chako na uregelee nyuma yangu. Sema, Mungu Baba, naja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema, nimesikia jinsi Yesu Kristo ulikufa na ukazikwa na ukafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Kulingana na maandiko, nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Hii leo nimekombolewa, nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuishi na mimi milele. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, amen. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, kama umekiri pamoja na sisi, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Usistaajabu, kwa sababu Mungu anakupenda na anasema akikukomboa anakupatia uzima wa milele. Sio uzima wa muda, bali ni uzima wa milele. Hauwezi ukapoteza wokovu wako. Wale wanasema you can backslide, huo ni uongo, kwa sababu maandiko yanasema you are saved by knowledge, you have to come to the knowledge of the truth to be saved. Na hii leo umejua ukweli, na ukweli umekuweka huru.